kuja pia nipe kitu kwa kampeni yangu. Alikuwa kwa White Party. Alikuwa kwa White Party. Ah, hajatoa kitu bado. Ametoa. Eh? Wewe kama mheshimiwa Madhari Nkame unampiga ngapi? I will support Mashmwana. Sasa unataka nianze kusema kwa kamera show? Sema. Mashmwana atasaidika Madhari tukishaingia MP. Umetulia upige nyingine? Eh? Umetulia upige nyingine. Angusha album nyingine baba na umetulia sana. Umetulia. Yama. Eh, umetulia please. Wasanii najua saa hii hawakimbii sana kwa sababu pia wako busy wananiombea niingie. Lakini msijali baada ya election najua wasanii wote wataanza kutoa hii. Sawa. Lakini kwa sasa nataka mjue I am gazetted and I am buying and thank you for the people of Madhare wenye wame riot, wame demonstrate hadi waka make sure niko kwa debe. No one can change that. Yes. Lakini mimi ningewaomba hivi, munipe kura yangu, mupe baba Raila Amolo Odinga, lakini senator musipe Sifuna, huyo mjamaa kwa na mdomo sana. Beni Margaret Wanjiru, hata kama hako UDA yetu wape kiti moja Nairobi bwana. Asante mzee. Kuja mzee. Mashmwana album changu. Sasa kesi mimi napenda kijieni. Eh. Ukiingia pale Madhare bro. Wanze tutakuwa tu kila siku. Lakini mmeona nimekuwa gazetted eh? You've seen it eh? Yeah man. Eh? You've seen the boys gazetted eh? Yes sir. So what God has blessed no man can curse. Yes sir. Okay? Yes. Sasa mimi nataka mujipange hivi hivi vile mko nyinyi watu wa camera. Kuna pone mzee. Yeah. Tufike. Hivi vile mko tu niaje. Uko poa? Na wale watu wanasema ile nisikize. Hivi vile tu nyinyi mko. Naomba tarehe 9. Hapa tu. Tarehe 9 mwezi wa 10. Na wewe DK ukuwe na heshima eh, uwezi ingianga kwa mheshimiwa. Tarehe 9 mwezi wa 10. Naomba muende mkuje mapema. Hii nimewapea ruhusa. Mkuje mapema Madhare tuanze kuhesabu kura. Unajua kama kuna kura itakuwa ngumu kuipa. Ni kura ya Madhare. Una understand? Kura ya Madhare na kura ya baba. Itakuwa ngumu sana kuipa. Unaelewa? Na mimi naitishia tu mtu mmoja kura. Raila Amolo Odinga. Mukisha maliza kunipea yangu peni Raila Amolo Odinga. Sawa. Dinga. Lakini hawa watu wengine wa propaganda na nini na nini. Tulia mzee mheshimiwa anaongea. Wengine wa propaganda mmeona leo IBC imenigazette. Yes. Na imesema what God has blessed no man can curse. Exactly. When IBC imenieka kwa gazette. Yes. Ikasema I Kevin Bahati Kioko will be vying for Madhare City.
No propagandist that can overturn that. Na muambie ule jamaa anaitwa Sifana ajunge mdomo. Sawa. Na mimi kama vile najua saa hii hata watu wa Madhare waliamua heri wapigie Margaret Wanjiro kama senator kuliko wapigie Sifuna. Sababu yeye asikii uchungu ya watu wa Madhare. Unaelewa? Sasa kama huyo jamaa ameshindwa kutoa candidate wa ODM Embakasi North, atakuja aje kutoa candidate wa Jubilee Madhare? That was propaganda and you guys mmeona that today. Sawa. Leo ni siku ya sherehe. Simuni yake niingie ni support. Unapiga mashmwana ngapi? Unapiga mashmwana ngapi? Mashmwana anafaa kuja pia anipe kitu kwa kampeni yangu. Unapiga ngapi? Unapiga ngapi? Alikuwa kwa white party. Alikuwa kwa white party. Ah, hajatoa kitu bado. Umetoa. Eh? Wewe kama mheshimiwa Madhare Nkame unampiga ngapi? I will support mashmwana. Sasa unataka nianze kusema kwa kamera show? Sema. Mashmwana atasaidika Madhare tukishaingia MP. Na kumetulia upige ingine. Eh? Kumetulia upige. Uangusha album ingine baba. Na kumetulia sana. Kumetulia. Yama. Eh, kumetulia please. Wasanii najua saa hii hawakimbii sana kwa sababu pia wako busy wananiombea niingie. Lakini msijali, baada ya election najua wasanii wote wataanza kutoa hii. Sawa. Lakini kwa sasa nataka mjue I am gazetted and I am buying and thank you for the people of Madhare wenye wame riot, wame demonstrate hadi waka make sure niko kwa debe. No one can change that. Yes. Lakini mimi ningewaomba hivi, munipe kura yangu, mupe baba Raila Amolo Odinga, lakini senator muzipe Sifuna, huyo mjamaa kwa na mdomo sana. Peni Margaret Wanjiro, hata kama hako UD yetu wapee kiti moja Nairobi bwana. Asante mzee. Kuja mzee.